Matiang'i nasikia umetumwa Netherlands. By who? Rigiji. To do what? Asini Rigiji ametuambia. Ogea ukweli. Ah, what is all this? Nasi ulisema, kwani unataka kuruka? Kenya is as a shortage of fools. Tuache Rigiji. So it is true hauko Kenya? It's true. Na nashuku umetoka Kenya juu ya usalama wako. Do you agree? I agree. Na nasikia polisi hawako wako wako. Ulifake? Kenya is come of age. Kenyans are mature people. Na Rigiji mbona mumpeleke polisi shuali? Hii hapana kazi ya polisi! Na mbona muwaumize watu wa Azimio hivo? Fred Matiang'i na Karaja Kebicho wameze wembe! Matiang'i na Kebicho watanyoroshwa! Patia sisi heshima! Muwacha Maringo! Muacha kiburi. Matiang'i, what do you have to say on this? And I think at best, and this is my conclusion, Kenyans should just ignore. There is nothing, there is no evidence in any of those claims that have been made. Those things, treat them with the extreme contempt they deserve.